السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدًا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. ويقول مولانا تبارك وتعالى في كتابه المجيد بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العلي العظيم، وبلغ نبينا الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم فقهنا بالقرآن، اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة، اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. بعدكم حميد مولى سبحانه وتعالى نكم تكي رحمة نأماني بنمتومي صلى الله عليه وآله وسلم. نجزانغ وبيند وإسلام تكو ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab, miongoni mwa ile miezi minne mitukufu ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an alituambia kwamba miezi ni 12, na katika miezi hiyo 12 kuna miezi minne ni mitukufu sana, mitatu ikawa imeshikana: Dhulqa'da, Dhulhajj na Muharram. Kisha ikawa mwezi wa Rajab umekaa peke yake. Miezi hii mitukufu ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameitukuza ndani ya Qur'ani, ilipotajwa miezi hii Mola Subhanahu wa Ta'ala akatwambia kwamba fala tadhlimu fihinna anfusakum, ndani ya hiyo miezi msizikosee nafsi zenu, msidhulumu nafsi zenu. Manake jambo la muhimu sana ambalo kwamba afaa mwanadamu kulifanya ndani ya hii miezi mitukufu ni kuzidisha katika kuinyoosha nafsi yake, bali ajibidiishe kadri ya uweza wake kujiepusha na yale ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amemtaka mwanadamu ajiepushe nayo, na ajibidiishe kushikamana yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtaka ashikamane nayo, ili usiweze kuikosea na kuidhulumu nafsi yako. Ndugu zangu Waislamu, sura ambayo kwamba nimetangulia kuisoma ni sura maarufu, mdogo na mkubwa yuitambua, mtu mzima na mtoto waitambua. Ni sura fupi sana, lakini ndani ina usia mkubwa sana.
Mola subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani akisema wal asri innal insana lafi khusr, na hapa na wakati wa alasiri, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni mkubwa na haapi isipokuwa na kitu kikubwa. Unapoona Mwenyezi Mungu ameapa na jambo, ujue jambo hilo ni kubwa sana. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani ana viapo vingi sana ameviapia na vitu na viumbe. Miongoni mwa alivyoapia ameapa na wakati wa alasiri, kisema wal asr, na hapa na zama za alasiri. Innal insana lafi khusr, hakika jinsi ya mwanadamu yuko katika hasara. Mola ameapa na muda wa alfajiri akisema wal fajri wa layalin ashr. Mola ameapa na mbingu na ardhi akisema was samai wat tariq. Ameapa na ardhi nazo pia, ameapa na vitu tofauti tofauti ndani ya Al-Qur'anul Karim. Na tuambiana ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkubwa na ni mtukufu, na haapi Mwenyezi Mungu isipokuwa na kitu kikubwa na kitukufu. Baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuapia sisi na wakati na kusema ya kwamba jinsi ya mwanadamu katika hasara, Mola akavua baadhi ya watu akasema illa alladhina amanu, kuna wale ambao kwamba hawatokuwa katika hasara. Akasema wale ambao kwamba wameamini, wa salihat, baada ya kujipamba na iman wakafanya matendo mema. Kwa utaona sifa ya kwanza ya mtu ambaye kwamba hatokuwa na hasara ama hatoipata hasara ni yule ambaye kwamba amekuwa na iman kisha akafanya matendo mema. Baada ya kutenda matendo mema, watawasau bilhaqi watawasau bisabri, wakahusiana na haki na wakahusiana na subra. Kwa utaona kuna mambo manne ambayo kwamba endapo mwanadamu atajipamba nayo Muislamu, basi hatoingia katika kundi la wale ambao kwamba wamehasirika. Awe na iman, atende matendo mema, awe ni mwenye kuhusiana na haki na mwenye kuhusiana na subra. Akijipamba Muislamu na sifa nne kama hizi, yeye hatoingia katika walokuwa wamehasirika. Lakini akiwa hana iman, hana matendo mema, hausiani haki, yuapeana usia mbaya kwa wenzake, kila jambo chafu yeye ni shareholder hapo kwa usia au kwa nafasi. Sio wewe bwana, wewe bado mdogo, ndoa watia watu wazima bwana, kula ujana, basi jua kwamba ni katika watu waliohasirika unapomhusia mwenzako jambo ambalo kwamba sio la haki. Usifuge ndevu bwana, utajizeesha. Usivae kikoi bwana, utakuwa mtu mzima, wewe bado ni kijana. Yaani ukawa mtoa mwenzako katika misingi ambayo kwamba ni mizuri, wamtoa katika usawa. Na mara nyingine anayehusiwa akaingiwa na hizo fikra na akaona ni fikra za kikweli, akatoka, kumbe ndiyo yuenda kuhasirika kule na kukwenda. Hata nakumbuka wakati mmoja baada ya Ramadhani, kuna sita, siku sita zile watu uzifunga katika mwezi wa Shawwal, ima utazifunga mwanzo au katikati au mwisho, lakini mwezi mzima wa Shawwal ule una haki ya kufunga zile siku sita na zina utukufu katika Uislamu. Basi nakumbuka siku moja watoto walifunga zile siku sita baada ya Ramadhani, Eid ilipopita watu wakaanza ibada ya funga ya sita. Basi vijana wamekaa wamefunga, mwingine akaja, vipi? Ah, sisi tumefunga sita bwana. Ah, sita ya watu wazima. Wafunga sita umri huu? Ngoja bana utoketoke mvi huko mbele mbele, sasa ushachoka, utafunga sita. Basi unapokuwa ni mwenye kupeana usia ambao kwamba sio wa haki, ndugu yangu Muislamu, jua kwamba ni katika wale waliohasirika. Na usipomuhusia mwenzako na uvumilivu katika maisha yake yoyote atakayokuwa, pia ujue ni katika waliopata hasara.
Muhusie mwenzako na mambo ya haki, kisha muhusie mwenzako na jambo la kuwa mvumilivu. Kwa sababu subra kila mahali yatakikana. Kazini uwe na subra, majirani zako uwe na subra nao, misikitini uwe na subra, katika ndoa uwe na subra, kila mahali unapoishi lazima uwe na subra kulingana na ile jambo unalolifanya. Uwe na uvumilivu kwa sababu ndani yake kuna kila aina ya mitihani. Ndoa ndani yake kuna mitihani, kazi ndani yake kuna mitihani, ujirani kuna mitihani, marafiki kuna mitihani, kila hali unazoishi lazima kuna mitihani yake. Lakini ili ufaulu hiyo mitihani ni ujipambe na sifa ya kuwa mvumilivu. Ndio yule mmoja akasema, ukitaka rafiki ambaye kwamba rafiki huyo yeye hana kosa, basi wewe utaishi mpweke maisha yako yote katika maisha yako. Utakuwa mpweke kwa sababu hakuna asona kasoro. Kila mmoja ana kasoro yake. Kuna mwenye hasira, kuna mwenye tabia yake yeye hawezi kukua mkua mpaka uanze kumwa mkua. Yuko hivyo, si kwamba njeuri, lakini maumbile yake kuwa mkua mtu ni mtihani. Lakini mpaka umwa mkua yeye, umwa mkua wewe. Kuna mtu yeye sura yake ya kucheka, kila akikuona ajisikia kucheka, ajisikia tabasamu. Sasa mpaka ujue kuishi na wale watu, ujue huyu tabia yake ni tabia kadha na huyu tabia yake ni tabia kadha. Kwa hiyo katika hali zile, asiyetaka rafiki ambaye kwamba hana kosa, wataka rafiki ambaye kwamba hana kosa, hana mapungufu, utakuwa mpweke. Na tuambiwa pia ikiwa watafuta mke ambaye kwamba hana kasoro, basi wewe utaishi peke yako, kuwa huna ndoa mpaka utazikwa hivyo hivyo. Kwa sababu kila mwanamke ana kasoro fulani katika tabia zake. Ukimpata huyu ni mjeuri, utampata mwingine hajui kupika. Ukimpata asiyejua kupika, utampata mwingine si msafi. Ukimpata ambaye kwamba si msafi, utampata na illa ile. Yani kila mmoja utamkuta na illa yake ambayo yamfanya kumthibitisha yeye ni mwanadamu ni mpungufu. Almuhim, illa alladhina amanu wa amilu salihat. Wale ambao kwamba hawatoingia katika khasara ni wale waliokuwa na iman na wakatenda matendo mema. Watawasau bilhaqi, watawasau bisabri, wakausiana na haki, kisha wakausiana na subra. Ndugu zangu Waislamu, katika mambo ambayo kwamba ningependa leo tujifunze katika mambo hayo, kama sura ambapo kwamba Qur'ani imewatoa wale ambao kwamba ni wenye kuhusiana mema, si katika wanaopata hasara. Nimeona usia mahali ambapo kwamba usia huo umezungumzwa na wanazuoni, basi na sisi kwa usia huo tufaidike nao, ili hata kama hatutohusiana na fikra zetu na mawazo yetu, basi kwa uchache tutukueni fikra za watu wema, tujihusie nazo kati yetu sisi Waislamu. Asema msemaji awrada al-allama al-hafiz ibn Abi Dunya, ameleta, ametupokelea mwanachuoni huyu al-hafiz ibn Abi Dunya rahimahullahu ta'ala, mola amrahamu, katika kitabu chake asema huyu bwana ya kwamba kanat al-ulama, walikuwa ulama zamani, idha altaqaw, wanapokuja kukutana wanazuoni, tawasau bihadhihi al-kalimat, huusiana kwa vilma hivi, kwa kuitendea kazi aya ya mola subhanahu wa ta'ala, watawasau bilhaq, kule kuhusiana na haki, ili wasiingie katika khasara ambayo ataipata mwanadamu. Asema wanazuoni walikuwa wanapokutana huhusiana na hivi vilma, wa idha ghabu, na wanapoondokana, yani yule yuko mbali na mwenzake yuko mbali, kataba biha ba'dhum ila ba'dhin, huandikiana hivi vilma, kila mmoja humuandikia mwenzake, annahu, kila mmoja humuandikia mwenzake ya kwamba, man aslaha sariratahu, yoyote ambaye kwamba atatengeneza ndani yake, akasafisha moyo wake, ndani yake ikawa ni mzuri, aslaha Allahu ala niyatahu, Mwenyezi Mungu naye
humtengeza nje yake. Yani wanazuoni wahusiana wao kwa wao na kuandikiana ya kwamba yoyote ambaye kwamba katika maisha yake atajibidiisha akatengeneza ndani yake, Mola naye Subhanahu wa Ta'ala atamtengeneza nje yake. Umeusafisha moyo wako na ukaitengeza nafsi yako, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala naye atatengeneza mandhari yako yaonekane mandhari mazuri. Watu watakuwa na imani na wewe, watu watakupenda wewe, watu wataishi vizuri na wewe. Lakini ikiwa moyo wako ni mchafu, nafsi yako ni nafsi korofi, basi hata ndoa yako pia itaonekana kwa ile picha iliyokuwa ndani. Ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia katika hadithi, maafika yadhharu ala fika, siku zote mwanadamu kilichokuwa ndani ya moyo wake kitadhihiri katika mdomo wake. Hata akijaribu kuzungumza urongo, asema yuwakupenda na fil hakika moyo wake haukutaki, iko siku kile kilichokuwa ndani ya moyo wake kitadhihiri ukweli katika mdomo wake. Awe yuwadhihirisha tabia za kutokupenda, lakini moyoni mwake awe ana mapenzi ya kweli, iko siku kwa kuwa ndani ya moyo kuna mapenzi ya uhakika yatadhihiri katika mdomo wake siku moja. Lakini haya yote ulama wanaambiana na kuhusiana ya kwamba man aslaha sariratahu, yoyote ambaye kwamba atajibidiisha na kutengeza ndani yake, aslaha Allahu alaniyatahu, Mwenyezi Mungu naye atamtengeneza nje yake. Huu ni usia wa kwanza ambao wanazuoni wanahusiana, lengo kuu na madhumuni wasiingie katika hasara ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameitaja katika suratul Asr. Wa man aslaha bainahu wa baina Allah, na yoyote ambaye kwamba atatengeneza mafungamano yake yeye na Mola Subhanahu wa Ta'ala, atajibidiisha katika maisha yake akatengeneza akaeka sawa sawa kati yake yeye na muumba wake, akawa kuna uzuri na kuna mafungamano mema kati yake na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kafahu Allahu ma bainahu wa baina an-nas, Mwenyezi Mungu naye mtu huyo humtosheleza yaliyoko kati yake yeye na watu wengine. As long as umeweza wewe kutengeneza yaliyokuwa kati yako na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu huyu akutaka utende hili, ukafanya lile ambalo kwamba wataka Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amelitaka kwako ulifanye, Mwenyezi Mungu amekukataza na jambo fulani ukajiepusha lile jambo ili kutengeneza mafungamano mazuri kati yako wewe na Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi kwa kujibidiisha na bidii kama hiyo, Mola naye asema, Mola naye wanazuoni watuambia atamtosheleza Mwenyezi Mungu na yale ambayo kwamba yako kati yake yeye na wenzake katika viumbe. Ndiyo pale utaona ndugu zangu Waislamu, aweza mtu akajibidiisha kiasi awezavyo kukuchafua jina lako, kukuharibia, kukufanya usiwe na thamani mbele za watu, lakini ikiwa mafungamano yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mazuri, basi hata kuzungumzwe na watumia kwamba umbaya, lakini kwa kuwa wewe na Mwenyezi Mungu kwenu kuna uzuri, Mwenyezi Mungu hukutosheleza na yale ambayo kwamba yako kati yako wewe na yale ya watu ambao kwamba wanayasema ubaya kukuhusu wewe. Kwa hiyo mara nyingine nikana kwamba ulama walikuwa na uhusiana ya kwamba usijaribu kujieleza sana wema wako kwa watu, mimi ni mzuri, mimi ni mwema, mimi ni kadha, la, wewe la kufanya katika maisha yako tengeneza mafungamano mazuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha huku kwa waja Mwenyezi Mungu atakutosheleza kukutengezea huku kwingine. Lakini ikiwa kati yako wewe na Mwenyezi Mungu hakuna mafungamano mazuri, basi huku kwa watu pia ni rahisi wa kukuharibia, kwa sababu msaada wa Mola Subhanahu wa Ta'ala kukutengenezea yako na kati ya watu, utaukosa msaada kama huo. Kwa hiyo usia wa kwanza wanahusiana wanazuoni ni kwamba mwenye kusafisha ndani Mwenyezi Mungu humsafisha nje, na mwenye kutengeza yaliokuwa kati yake yeye na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu naye atatengeneza yaliokuwa kati yake yeye na viumbe wenzake. Huu ni usia namba mbili.
Usia namba tatu wanazuoni wa uhusiana wakisema, wa manihtamma bi amri akhiratihi, na yoyote mwenye kujishughulisha na mambo yake ya akhira zaidi, yani yeye akawa bidii yake kubwa ni kutengeneza akhira yake. Msikia mahali kuna khairi ataka kufanywa, ajua hii khairi naifanya kwa kutengeneza akhira yangu, akatilia nguvu katika zile khairi. Ndiyo Mtume akasema katika hadithi kwamba katika watu kuna watu ambao huwa ni wafunguzi wa zile khairi na ni wenye kuzifunga zile shari. Wako watu wana hii sifa, wanapoona kuna khairi mahali hujibidiisha khairi ile wakazidishe kuifungua. Kwa taka kujenga msikiti mahali, hata kwenda kutia vigingi ama akatia vizingiti kiwanda kisipatikane. Na aiza kawa ni Muislamu yuwaswali sana, lakini anaposikia kwamba utakujenga msikiti mahali, akenda akatia guu mpaka msikiti usijengwe, kwake itakuwa ni furaha yeye. Msikiti ukajengwa pengine, akawa yeye bidii yake kubwa ni mambo ya msikiti yasiende. Kila ukitafa jambo la kheri la msikitini, yeye akawa hukutilia guu lisifanyike ile jambo. Mtume asema katika watu kuna watu ambao kwamba hupenda kuzifungua zile kheri na kuzifunga zile shari. Hawa ni watu wema. Na pia katika watu kuna watu ambao kwamba wapenda kuzifungua shari na kuzifunga kheri zao. Yani wakiona shari yoyote watasikia raha wakiona ile shari yaendelea. Wakiona umetukiwa, wao huzidisha zile chuki kwa wale wanaokutukia. Wakiona wapigwa vita, watazidisha moto wake zaidi vita viendelee. Kwa wao ni sherehe na ni harusi. Wako watu sampuli hii ni katika watu. Ujue pia kuishi nao ndugu yangu Muislamu. Basi wanazuoni wanaambiana ya kwamba wa manihtamma bi amri akhiratihi, na yoyote ambaye kwamba atajishughulisha na mambo ya akhira yake, kafahu Allahu amra dunia, Mwenyezi Mungu atamtosheleza na mambo ya duniani. Yani wewe umekaa hamu yako kubwa ni akhira, Mwenyezi Mungu hukupa dunia. Lakini kwa kuwa sisi hamu yetu ni dunia, twaikosa akhira na dunia pia hatuipati. Kila mmoja aenda mbio kutengeneza akhira yake. Kila mmoja mwenye kazi atafuta kazi iwe mzuri, ajenge, aishi vizuri. Ambaye hana mke atafuta mke mzuri, aishi, akae vizuri, apate watoto wazuri. Ambaye hana family atafuta awe na family mzuri. Yote nini? Atakutengeneza dunia. Basi kwa kuwa bidii yetu sisi tumeiekeza sana katika kuitengeneza dunia, dunia twaikosa na akhira nao pia hatuipati. Sababu hatuipi wakati. Ndio yule mmoja akasema sisi twatibu dunia yetu kwa kuikatakata akhira yetu. Sasa dunia hatuipati na akhira nao pia twaikosa. Akapiga mfano akasema mfano wake ni kana kwamba mtu ana nguo mbili. Nguo moja yuaipenda sana sababu ni mzuri kwake, akiivaa hupendeza. Na nguo nyingine si nzuri, haipendi kuivaa. Mfano wake asema huyu bwana mwenye hizo nguo mbili, akawa ile ambayo kwamba yuaipenda kuivaa, huivaa mpaka ikachoka baadhi ya sehemu ikakatika. Ikikatika ile nguo, huitoa ile ambayo kwamba si nzuri, akakata kiraka, akaziba hii ambayo kwamba ni nzuri ili aendelee kuivaa. Sasa kila hii nguo yake nzuri ikikatika mahali, yuakata ile ambayo kwamba si nzuri asioipenda, kuishalikishaliki hii ambayo kwamba yuaipenda. Baada ya muda mrefu kupita, atakuja kutahamaki ya kwamba hii nguo aipendayo imekwisha, imejaa viraka, imeharibika, na ile nguo ambayo kwamba haipendi nao pia haivaliki, manake ina matundu tele. Ndiyo mfano wa mtu na dunia na akhera. Twafanya kila bidii zetu sisi kuiharibu akhera ili tuitengeneze hii dunia. Sasa dunia nao pia haitutaki na twaikosa, na kule akhera nako pia hatukutanguliza chochote. Ndiye yule Abu Hazim al-A'raj ama Salamatu ibn Dinar aliwahi kuulizwa na Sulaiman ibn Marwan, akamuuliza limadha nakrahu al-maut, kwa nini sisi twatukia sana kufa? Kwa nini?
Yule bwana akamwambia, li'annakum ammartumud dunya wa kharrabtumul akhirah. Kinachotufanya sisi tutukie kufa ni kwamba tumeiamirisha sana hii dunia yetu, akhera tukaiharibu. Tuko katika bidii kubwa sana kuiamirisha dunia, kwa kuwa wakati mwingi twautumia kutengeneza dunia, twakosa sisi wakati wa kutengeneza akhera. Kwa kuwa kule akhera hatujatengeneza, kila kitu ni kibaya, hakuna atakayekufa, sababu wajua nenda wapi mimi kule. Lakini ikiwa umefanya mema, umefanya mazuri, kifo kwako wala hakiwi ni tishio, kwa sababu wajua niliko nako kwenda na mema angalau nimeyafanya kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikiwa ina kule sawadna safahati kullaha, mapepa yote kule tumeyafanya meusi, hakuna mazuri tunayoendea. Kwa sababu hiyo na nyinginezo, ndiyo pale mtu kufa hataki, yuko radhi achukue ndege hata nane, ende zake Ulaya, ende zake wapi, lakini ajitibu kitu chake kipoe, arudi aishi, sababu huko anakokwenda hakuna kitu alichokifanya. Akiambiwa kutoa ni mgumu, akiambiwa kuna watu watakusaidiwa hataki, akielezwa jambo la Mwenyezi Mungu aambia nyinyi mpenda kuomba, kila akielezwa mambo ya kheri yeye haelewi. Lakini mwambie oh, kesho bana tunazitu baharini saa 10 tasimamia miraa, haina neno, mko watu wangapi? Watu 10 basi, kilo kilo nyote juu yangu, hilo halina shida kwake. Bana wiki ijayo tunazitu mali fulani kutembea, usafiri hatuna. Usafiri nini bwana, gari zangu mbili zitatoka. Mko watu wangapi? Watu 8 zatosha hizo gari. Lakini mwambie tu bana, kuna dhiki mpatikana hapa, kuna mtu ni mgonjwa, fao mtu wetu mpeleke hospitali, mtatia mafuta, mnaye dereva au mtanlipa? Jambo la shari aweza kutoa mkono wake na akalisaidia liendelee, lakini jambo la kheri ni mzito sana kulifanya. Basi tuambiwa ya kwamba manihtamma biamri akhiratihi, yoyote mwenye kujishughulisha na mambo yake ya akhira, kafahu Allahu amra dunyaha, Mwenyezi Mungu humtosheleza na mambo ya dunia yake. Na usia wa mwisho ambao kwamba walikuwa ulama wakihusiana, wa manihtamma biakhiratihi, yoyote mwenye kujishughulisha pia na akhira yake, kafahu Allahu amra dunyaha, Mwenyezi Mungu humtosheleza na mambo ya dunia yake. Kwa hiyo utaona huu ni usia ambao kwamba ulama wanapeana, lengo kuu na madhumuni, wanahusiana katika haki ili wasingie katika hasara ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameitaja, wal asri innal insana lafi khusr. Mwenyezi Mungu hapa na wakati kisha sema jinsi yoyote ya mwanadamu iko katika hasara, lakini illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Kule kuhusiana ndugu zangu kati yetu, twajitoa sisi katika hasara ambayo kwamba imetajwa ndani ya Al-Qur'anul Karim. Lakini ikiwa hatuhusiani ya kheri, twahusiana ya shari. Yule bwana mmoja alikuja amwambia mrafiki yake, bwana mimi mke wangu anaambia mfue kila Jumapili, bwana natoka kazini nimechoka, kisha nikifika majinzi yangu machafu, anambia nifue bwana. Mwambie mwache, afai mke gani wewe anakuambia ufue bwana? Sifue, wewe mwanamume bwana, be strong, wewe ni mwanamume, sijibia man. Yani umwambia maneno mpaka yule bwana akaona kweli bwana haifai mkufua, kana katoa talaka. Akakaa baada muda akaenda kumtembelea rafiki yake ambaye alimpa ule usia kwamba amuate mkee kisa yamfulisha nguo. Kaenda kule, kwa kifika muona ametoka mikono ina chicha. Unajua chicha? Ule uchafu wa nazi. Atoa kukamua nazi kwa. Akamshangaa, "Ah, vipi?" Sema, "Ah, namsaidia wife bana, ajisikii vizuri leo, nikaona ni tengeze kwa maharage kidogo pale, kaatengeza, katia nazi." Ah, wewe ulinipa usia juzi mimi nisifue kule, mke hafai. Kumbe yeye hata hukuwapika. Sasa mara nyingine angalia ule usia mtu anaokupa. Awezekana akwambia jambo yeye mwenye halifanyi. Vuta bangi bwana, utashtuka, utakuwa mzuri. Usikia uvivu hivyo kazi hivi, huwezi kufanya kazi siku nzima. Vuta bangi kidogo. Shilingi 20 tu. Wavuta. Kumbe yeye hata sigara havuti. Akusia yeye uharibike. Bwana utakaje hivi wewe bwana? Jumapili Jumapili njoo bwana, mimi nitakununulia miraa, gharama juu yangu. Big G miraa nitakupa na sigara. Waona ah, hii free. Waenda yokunulia yokuacha hapo. Kula bwana mimi naja. Yeye kumbe hata kijiti kimoja hali. Kini ya kuharibu wewe tu. Na ni wangapi walioharibika sababu ya kufuata
usia wa wenzao. Alishauriwa tu. Fanya, kwani atakufanya nini? Mwanamke atakusumbuaje wewe? Utapangiwa vipi na mwanamke wewe? Kumbe yeye nyumbani akifika, mshahara wote aweka juu ya meza. Wife. My sweetheart, my honey. Salary hii hapa, 1045 hizi hapa. Utapanga wewe. Mpaka krediti yake apewa na mkewe. Akitoka 50 ya krediti. Wenda api andakisauni, 20 ya kuenda, 20 ya kurudi. Ikizidi 3 atajua mwenyewe atakavyojipanga huko. Lakini wewe akwambia mke wako asijue mshahara wako bwana, atakutambia. Lakini yeye mshahara wake auweka juu ya meza wote. Hajaambiwa afanye, lakini yeye mwenyewe ajua kwamba wakufanya hili mapenzi yataongezeka ndani ya nyumba. Kuweka ule uwazi kwako. Sababu siku ukiwa nacho, mke ajue mume wangu anacho. Na siku huna, mke ajue kwamba mume wangu huwa akiwa nacho huwa vingine na asipokuwa nacho huwa namna hii. Lakini hakuelewi unacho, hakuelewi huna, wewe uko huko tu. Kwa sababu kuna rafiki yako alikwambia usimwambie mkeo mshahara bwana atakusumbua, atakutatiza. Kweli wako wanawake ambao kwamba watatiza ukijua mshahara. Lakini kuwa makini na yale na zile fikra ambazo kwamba watu wanakupa katika maisha. Watawasau bilhaqi watawasau bisabri. Kuna watu ambao kwamba wanahusiana na mema na wanahusiana na kusubiri na kuwa na uvumilivu. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa haya ndiyo maneno ambayo kwamba ulama wanapeana na kuambiana, yako mengi ndugu zangu ya sisi pia kuhusiana. Bidii kubwa ambayo kwamba tufaa tuiekeze sisi katika maisha yetu, miongoni mwa mambo kama tuweza kuhusiana katika juma, tia bidii utafute mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usishughulike na waja. Tuambiwa ridha nnasi ghayatun la tudrak. Kuwaridhisha watu ni umbali ambao kwamba hutaufikia. Wa in tuti' akthara man fil ardi yudhilluka an sabilillah. Ukiwasikiza sana hawa walioko ulimwenguni watakupoteza wewe na ndiye ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tia bidii sana kutengeneza kati yako na Mola Subhanahu wa Ta'ala, upendane naye, akupende wewe. Wewe mpende Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mwenyezi Mungu atakupenda wewe. Ahibbullaha bima yaghdukum min ni'ami. Mtume anasema mpendeni Mwenyezi Mungu kwa zile neema ambazo kwamba yuwapeni nyinyi. Mwenyezi Mungu ana neema nyingi sana ametupa. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Mkizihesabu neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala hamwezi kudhibiti. Ni nyingi sana. Basi kwa neema kama hizo ambazo kama amewaneemesha, mpendeni nazo Mola Subhanahu wa Ta'ala. Unapoipata daraja ya kupendwa na Mwenyezi Mungu, basi hata waja pia wakijaribu watakavyojaribu kuweka chuki katika maisha, chuki zile Mwenyezi Mungu huziondosha kwa sababu umetengeneza kati yako wewe na yeye mkapendana. Na Mwenyezi Mungu ametuahidi kwenye Qur'an kwamba kuna watu, na akawazungumzia akisema kuna watu ambao kwamba yuhibbunahum, Mwenyezi Mungu yuwapenda wao, wa yuhibbuna, na wao wanampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Adhillatin 'alal mu'minina a'izzatin 'alal kafirin. Ni wanyonge wenye kuwasikitikia Waislamu wenzao, warahimu kwa Waislamu wenzao, lakini wana nguvu na ni wakali kwa wasio kwa Waislamu wanapotaka kuudhuru Uislamu. Basi angalia natija ya kupendwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtume alayhi salatu wassalam asema inna Allah idha habba 'abdan, Mwenyezi Mungu anapompenda mja yoyote katika maisha nada Jibrila, humuita Jibril balozi wa malaika. Faqala, akamwambia ya Jibrilu, e Jibril, inni uhibbu fulan, mimi nampenda mtu fulani. Fa ahibbahu, na wewe pia mpende yeye. Mwenyezi Mungu amekupenda wewe mpaka yafikia mahali amuita Jibril amwambia nampenda mimi mtu fulani, na wewe Jibril mpende mtu huyo. Mwenyezi Mungu ashakupenda na yualitangaza penzi lako kwa malaika, malaika naye pia akupenda wewe. Fayuhibbuhu Jibril, Jibril naye humpenda mtu kama yule.
fayunadi fi ahli sama, kisha kukanabiwa kule mbinguni, inna Allaha yuhibbu fulani, jamani Mwenyezi Mungu yumpenda mtu fulani, fa ahibbuhu, mpendeni pia nyinyi. Fayuhibbuhu ahlu sama, watu wa mbinguni wote wakampenda yeye, walioko mbinguni kule wote wakampenda yule bwana. Wayaj'al lahu alqabula fil ard, kisha huku ardhini Mwenyezi Mungu akamtilia kabuli. Akawa anachokifanya Mwenyezi Mungu humtilia kabuli yeye, kwa sababu amepata kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ampendwa na Jibrili, ampendwa na malaika. Yuko bwana mmoja alikuwa ni katika wenye kufanya ibada, mawali wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Siku moja yupita mahali, bwana mmoja mchawi akamuona. Wewe wajifanya pata kuswali swali wewe, leo jua hulioni, ili jua la jioni ulioni wewe. Na alikuwa akiogopea huyo bwana, akisema wenyewe wakwambia ni kun fayakun. Wewe leo jua hulioni, leo la jioni wewe. Basi hulioni kweli. Akamtishia huyo bwana, wewe leo jua hulioni leo. Yule bwana akatembea kenda zake shughuli zake huko. Yule bwana akatafuta madawa ya kichawi chawi akayemwaga njiani, akija akikanyaga, akifika nyumbani akafe. Lakini yule bwana ilikuwa apendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aslaha ma bainahu wa baina rabbihi, alitengeneza yaliokuwa kati yake na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Fakafahu Allahu ma bainahu wa baina an-nas, Mwenyezi Mungu akamtosheleza yaliokuwa kati yake na wengine, kama hao wenye kumwekea vidawa njiani ili haribikiwe na maisha. Yule bwana aliyofanya zile dawa amesema nakaa kwenye njia ile ambayo kwamba nimeweka zile dawa, wakati yule bwana yuwaja nilimuona haikanyagi ardhi, nilimuona yuatembea juu ya ardhi, ile ardhi haigusi. Dawa mahali zilipokuwa alizipita juu juu, kisha baada ya kuzipita dawa ndio akateremka chini akaanza kutembea ardhi kenda zake. Isipokuwa siku hizi ukisema visa kama hivi utaambiwa ni sahihi, mpaka iwe kutoka kwenye Sahih Bukhari, Sahih Muslim. Mengine yameonekana na watu, na watu wameshuhudia hayo. Tuambiwa yule bwana akatoka time ile ile akaenda mpaka yule bwana akamwambia, bwana nimekuja nataka kuslimu. Manake mtego nilokuwekea na namna ulivouruka si uwezo wako wewe, na Mwenyezi Mungu kuna mafungamano mazuri, nislimishe bwana, nislimu. Akaslimu yule bwana. Lakini haya yote yamekuja baada ya yule bwana kutengeneza aliyokuwa kati yake yeye na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Alipotengeneza Mwenyezi Mungu akamtosheleza na aliyokuwa kwa watu. Ushirikina upo, madawa haya yapo, lakini hayatokupata ikiwa umetengeneza mafungamano mazuri kati yako na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sijui nalala nikiona nyoka, nalala sijui nina tukashimoni, jiulize swala tano kwanza uzitekeleza wewe kwa siku. Wewe mkumbuka Mwenyezi Mungu wakati wa matatizo tu. Taarraf ila Allah fi ar-rakha ya'rifka fi shidda. Mtume asema jijuze kwa Mwenyezi Mungu wakati wa raha. Ule wakati umpokea mshahara ndio mambo msupa, mambo mazuri. Hapo ndio wakati wa kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimtambua Mola wakati wa raha zako, ya'rifka fi shidda, Mwenyezi Mungu naye atakutambua wewe wakati una dhiki, una kero. Lakini sisi hufanya kinyume, wakati wa raha tuonekani msikitini, hatuna ibada. Lakini sasa ikiwa tarehe 25 kwenda mbele, mshahara umeisha tarehe 20, sasa mambo yamekaza, ndio alfajiri msikitini, adhuhuri msikitini, mambo yakishatengezeka huyo mtaani na miraa yako na bangi zako na sigara zako, mpaka uishiwe tena ndio mkumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa namna kama hini hatujatengeneza yale kuwa kati yetu na Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana leo mtu akitaka kutufanyia ubaya yuatupata kwa ule ubaya ambao kwamba yuatufanyia. Lakini lau tungetengeneza mafungamano yetu kwa hakika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu arushe bomu lake hata atomic na nuclear, lakini halitokupata kwa sababu wewe na Mwenyezi Mungu mna mafungamano mazuri. Basi Mwenyezi Mungu akikupenda hatosheki na yeye kukupenda, yuanadi mpaka mbinguni malaika wakupende wewe. Yale ambayo kwamba mitume huyafanya huitwa miujiza, sababu wale ni mitume. Lakini mwingine akiyafanya katika auliyaullah, mawali wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huitwa karama, na ziko ila kiyami saa. Waweza ukafanya jambo ambalo kwamba limetoa katika mazoea, la kuwa ni karama,
na zile unazifanya kwa sababu ya kuwa umetengeneza mafungamano mazuri kati yako na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwayo ni kutafuta kupendwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kutafuta kila ambacho kwamba Mola yuakipenda ukifanye ili uingie katika wale ambao kwamba Mola yuwapenda. Kwa haya mengi au machache, Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakia anta khairu man zakaha, anta waliyu mulaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma alhaqa haqa razukuna tibaa, wa arina albatila batina razukuna sinaba. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata baina wa dina subhanahu wa salam. Salillahumma ala khairi khalqi Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa alafwa minkum.